Hallelujah. Hallelujah. So today I would like to thank the Lord. Kwa hivyo leo ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu for the privilege given to me by our dear father in the house, Pastor Levis. Kwa sababu ile nafasi ambayo baba yetu amenipa leo, Pastor Levis, that we may bring in the word of the Lord again. Ili tuweze kuleta tena neno la Mwenyezi Mungu. So help me celebrate our father who is here. Saidie tumsherekee baba yetu ambaye yuko hapa sasa. Amen. Amina. Sometimes it becomes very challenging for me to share the word while he's seated there. Wakati mwingine ni vigumu mimi kuwaletea neno kama amekaa pale. Because I know if I error he will know. Manake najua nikifanya tu makosa atajua. So pray for me. Kwa hivyo mniombe tafadhali. That the Lord is going to speak through me. Idadi Mungu atazungumzia kunipitia mimi. In the mighty name of the Lord Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Are you going to pray for me? Je, mtaniombea? Amen. Glory to God. Basi Yesu atukuzwe. So this evening, kwa hivyo jioni hii ya leo, I desire to share a topic that I'm calling, ningependa kuongelea mada ambayo tunaita, how to know your seasons in life are about to change. Jinsi ya kujua kwamba misimu katika maisha yako yako karibu kubadilika. How to know your seasons in life are about to change. Namna ya kufahamu kwamba msimu katika maisha yako yako karibu kubadilika. Hallelujah. Hallelujah. And even as we ascend over this matter, hata tunapoangazia jambo hili, is important for you to understand, ni vyema wewe kuelewa kuwa, that as a child of God, if you do not have the capacity to discern seasons and times, kama mwana wa Mungu, kama hauna uwezo wa kupata ufahamu ya muda na nyakati, the highest probability is that you will live a defeated life as a child of God. Basi kuna uwezekano wa wewe kuishi maisha ya kushindwa kama mwana wa Mungu. So it is very important that we dig deep over this matter. Kwa hivyo ni muhimu sana tuangazie hili jambo. And we take this matter very seriously. Na tuchukulie hili mambo ki makini. Hallelujah. Hallelujah. I want you to reflect on the person called David in the Bible. Nataka sasa tufikirie yule mtu anaitwa Daudi katika Biblia. Because it's a story we have learned from Sunday school. Till now we are still learning about David. Kwanake ni hadithi ambayo tumesoma kuanzia Sunday school mpaka sasa bado tunamsoma Daudi. And the Bible says it came to a time when God dethroned Saul. Basi ilifika wakati ambapo Mungu alimtoa mamlaka Sauli. And I want you to understand, na nataka uelewe, that the dethroning of Saul at this time it was not physical. Kwamba kumtoa Sauli katika mamlaka wakati huo haikuwa tu kifizika. It was a spiritual dethroning. Ilikuwa kutoa mamlaka kiroho. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible says that God sent prophet Samuel to the house of Jesse. Basi Biblia inasema kwamba Mungu alimtuma nabii Samueli kwa nyumba ya Jesse. So that a new king would have been anointed over Israel. Ili basi mfalme mpya apate upako juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Man, praise the Lord. And as the story goes, basi hadithi ikiendelea hivyo, you know that when Samuel got to the house of Jesse, mnajua kwamba Samuel alipoenda kwa nyumba ya Jesse, he started bringing the sons which had physical stature. Akaanza kuwaita wale wana wa Jesse ambao walionekana kuwa na misuli. Those that looked like it. Wale ambao walionekana kwamba ndio hao. Those that looked like strong enough to become kings. Wale ambao walionekana wenye nguvu kuwa wafalme. Hallelujah. Hallelujah. And one by one. Na moja kwa moja basi. The Lord rejected them. Mungu akawakataa moja kwa moja. But the Bible says, na Biblia inasema, there is this one that was a shepherd in the wilderness. Kuna moja ambaye alikuwa mchungaji, that did not look like it. Mwenye hakukaa kana kwamba anaweza kuwa mfalme. The least among them all. Yule mdogo kwa wote. Him that did not have that physical stature. Ule mwenye hakuonekana kuwa na misuli kati ya wote. The Lord anointed that one. Mungu akampa upako huyo. I want to show you something about this young man called David at that time. Nataka nikuonyeshe jambo kuhusiana na huyu kijana Daudi kwa wakati ule. The Bible records, Biblia inaandika kuwa, in the wilderness as he was shepherding his father's cattle and sheep. Pale jangwani alipokuwa akichunga kondoo na ng'ombe. Moments came. Wakati ule fika, well, he teared asunder bears and lions. Aliwararua simba kwa mikono. I wanted to teach something about David here. Nataka muone kitu kuhusu Daudi hapa. Well, his brothers were building physical muscles. Wakati ambapo mandugu zake walikuwa wanajenga misuli. Well, his brothers were competing and to whom will be loved more by Jesse. Wakati ambapo basi mandugu zake walikuwa wanachindana nani atapendwa zaidi na baba yao. David was in the wilderness building capacity to face Goliath in the days to come. Basi wakati huo huo Daudi alikuwa jangwani akijenga nguvu ya kupata kumbana na Goliath. Listen to me, children of God, this evening. Nisikize basi wana wa Mungu jioni ya leo. Even in the house of the Lord. Hata katika nyumba ya Mungu. We have many Christian sons and daughters. Tuko na wengi wa Kristo wana wa katika nyumba. Instead of
building physical capacities because of days that are coming. Badala ya kujenga misuli kwa zile siku ambazo zinakuja. Many are always in a race to be loved by the pastor. Wengi sana huwa wanafuatilia kupendelewa na mchungaji. Many are always on the race to whom is going to be loved more. Wengi huwa wanashindana kumba nani atapendwa zaidi. But I want to show you something about David. Lakini nataka nikuonyeshe jambo kuhusu Daudi. When time came that he was to save to face Goliath. Sasa wakati ilipofika ambaye alikuwa patana na Goliath. This is what David said. Hichi ndio basi Daudi alisema. And I want you to understand. Na nataka uelewe. At this very moment. Katika wakati huu basi. The Philistines had dominion over the children of Israel. Wafilisti walikuwa na nguvu dhidi ya wana wa Israeli. Because the Bible records that Goliath was big in stature. He was a giant in stature. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Goliath alikuwa ni kijitu kikubwa sana. And the Philistines kept on oppressing the children of Israel. Basi Wafilisti walishindwa kuwanyanyasa wana wa Israeli. But there was a small boy. Lakini kulikuwa na kijana mdogo. That had learned the capacity of that had learned the art of building capacity. Mwenye alikuwa amejifunza kujenga uwezo wake. Not from the dimension of the physical. Sio kimisuli basi. But building capacity. Basi kujenga uwezo wake. In the spirit. Katika kiroho. And this is what David told Goliath. Basi Daudi akamwambia Goliath. As the children of Israel were trembling. Wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa natetemeka. And wondering who, how a young boy can kill such a giant. Wakishangazwa basi kijana mdogo huyo atakiwa je kitu. This is what David said to Goliath. Hili ndio basi Daudi akamwambia Goliath. He told him, I come to you in the name of the Lord of hosts. Akamwambia kwamba nakuja kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. I come to you in the name of the Lord of Israel. Ninakukujia kwa jina la Bwana wa Israeli. Whom you have defiled. Ule ambaye umemdefile. Listen to me. Nisikize basi. This young man. Huyu kijana mdogo. Had a better understanding. Alikuwa na kuelewa kwema. Of who God of Abraham, Isaac and Jacob was. Alielewa kwamba Mungu wa Abrahamu, Yakobo na Isaac ni nani. David had another understanding. Daudi alikuwa na kuelewa kiwango kingine. And no wonder he was that bold. Ndio maana basi alikuwa hivyo jasiri. The Bible says. Biblia inasema. That know their God. Wale ambao wanamfahamu Mungu wao. They shall be strong. Watakuwa na nguvu. And they shall do exploits. Na watafanya maajabu. There is an unusual ministry that happens. Kuna mambo ya kiajabu ambayo huwa inatendeka. When you know who your God is. Wakati ambapo unamfahamu Mungu wako. Hey! Listen to me. Nisikize basi. While his brothers were busy building physical muscles in the gym. Wakati ambao ndugu zao walikuwa nenda gym kujenga misuli. David was busy in the wilderness. But Daudi alikuwa katika jangwa. With the Torah. Akisoma neno. With the Torah. Akiwa na Biblia. Having an understanding. Akipata kumuelewa. Of who this God of his ancestors is. Huyu Mungu wa mababu wake ni nani alikuwa anajaribu kuelewa. Strength only comes. Nguvu inakuja tu. When you know who your God is. Wakati ambapo unajua Mungu wako ni nani. You are able to seize territories. Unaweza kupata basi maeneo. When you know who your God is. Wakati ambapo unajua Mungu wako ni nani. You are able to overcome challenges of life. Unaweza kupambana na machangamoto kwa maisha. When you know who your God is. Wakati ambapo unafahamu Mungu wako ni nani. But now listen. Basi sasa nisikie. Even so. Hata hivyo. Even David having an understanding that he is anointed. Hata baada ya Daudi kuelewa kwamba ana upako. Even David knowing that he is more favored more than the Saul which is on the throne. Basi hata ingawa Daudi alijua kwamba amepata kibali zaidi ya Sauli ambaye yuko kwa mamlaka. He did not dare face Saul. Hakuwahi pingana na Sauli. Even though he knew he had the capacity to bring down Saul. Hata ingawa alijua kwamba ana uwezo wa kumwangusha Sauli. Even when he knew he had an opportunity to finish Saul. Ingawa alikuwa na nafasi ya kummaliza Sauli. He did not do it. Hakufanya vile. Because he had an understanding. Kwa sababu alikuwa na kuelewa. Of seasons and times. Aliyepata kuelewa misimu na nyakati. Listen to me this evening. Nisikie basi jioni hii ya leo. I came to tell you. Nimekuja kukuambia. Not every season is your season. Sio kila msimu ni msimu wako. Not every time is your time. Sio kila wakati ni wakati wako. You have to decode the heart of God over your seasons. Lazima uelewe basi mapenda ya Mungu kwa msimu wako. Hey, am I talking to a person this evening? Naongelesha mtu jioni hii ya leo. Look at me, receive it. Hey, kama unanichukua nipokee. Hallelujah. Hallelujah. So the Bible continues to say. Basi Biblia inaendelea kusema. David waited. Daudi alingojea. He was not in a hurry because he had the capacity to do so. Hakuwa na haraka manake alikuwa na uwezo wa kufanya vile. He waited until it was the appointed moment for him to be at the throne. Alingoja mpaka ile wakati sasa Mungu aliamua. Hallelujah. Do I have somebody in the house? Je, kuna mtu ndani ya nyumba? The book of 1 Chronicles, the number chapter 12 verse 13.
The Bible says that the sons of Issachar is a verse we love reading here. Hallelujah. The Bible says that the sons of Issachar had the capacity to discern seasons and times. Hallelujah. Give me that scripture. Hallelujah. 1 Chronicles 12 that Ahem. From Issachar, men who had understood the times and knew what Israel should do. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me. Nisikize basi. The Bible says Biblia nasema that these sons of Issachar, kwamba hao wana wa Issachar, they had a special gift over their sight. Walikuwa na karama waliopewa na Mungu. They had the understanding of seasons and times. Walikuwa na kuelewa muda na nyakati. They knew what Israel was ought to do at what time and why. Walijua nini ambao wana Israeli walifaa kufanya wakati gani na kwa nini. And the Bible says, na Biblia inasema, as a result, basi kwa jambo ile, they had dominion walikuweza kuwa na mamlaka juu ya over the generation of their day, juu ya kizazi vya enzi zao. Tell your neighbor, ambia jirani yako, it is important you know your seasons and your times. Ni vyema ujue misimu yako na nyakati yako. It is important for you to know your seasons and your times. Ni muhimu wewe kujua nyakati na msimu wako. Because if it is not so, basi kama si vile, you will always be offside. Kila siku zote utakuwa kinyume. Ha, hey. How many watch football? Watu when I was young, I used to tazama kandanda. Have you ever seen people who score? Mwai wana wale watu. Have you ever seen people who score? Mwai wana wale watu wanafunga bao. And we celebrate. Na tunashangilia. Only for the referees to say. Basi kwa referee kupiga kipenga. It was offside. Na kusema kwamba walikuwa wameotea. And it is disqualified. Na basi ile bao linakataliwa. We have so many people in the house of the Lord. Kuna watu wengi katika nyumba ya Bwana. That are busy scoring. Wale ambao wanafunga mabao. But they are doing it offside. Na kwa mna wanafunga kwa kuotea. Because they are doing it. Kwa sababu wanafuata out of their seasons. Kinyume na msimu yao. And the Holy Ghost. Na basi Roho Mtakatifu. Considers that. Anachukulia ile. As disqualified. Kama sio bao halali. Listen to me. Nisikize basi. It is not everything good you do. Sio kwamba kila kitu kizuri unafanya. That is good to the Lord. Kwamba ni kizuri kwa Mwenyezi Mungu. What God wants. Kile Mungu anataka. Is that in whatever you are doing. Kwamba kwa kile ambacho unafanya. You are in his own appointed time. Uko kwa wakati wake. According to the patterns of God in Zion. Kulingana na nyakati zake na kakati zake Zion. Katika msimu wako. So there are people here fasting and praying. Kuna watu hapa ambao wanafunga na kuomba. Where they are supposed to be cleaning the church. Ambapo sasa wanafai kuwa wanasafisha kanisa. So you fast for 20 days and 20 nights. Basi unafunga kwa siku 20. But nimbao ya offside. But that one is a goal of offside. Because that was not the will of God over your life at that appointed time. Kwa sababu haikuwa nia ya Mungu kwa wakati huo. Tell your neighbor, know your seasons. Ambia mwenzako jua. Know your times. Jua nyakati zako. Hear the Holy Ghost. Hear Roho Mtakatifu. Ha! Hey! That's why we have all these murmuring. Ndio maana tuko na hiyo kunumunika kwa wingi. The house of the Lord. Katika nyumba ya Bwana. Children of God. Wana wa Mungu. Whom should have dominion like the sons of Issachar. Wale ambao wanafaa kuwa na mamlaka kama wana wa Issachar. We look rained on. Wanakaa kana kwamba wamenyeshewa. Because our times and seasons. Kwa sababu ya muda na nyakati zetu na msimu. We don't know them. Hatuzifahamu. The Bible says in the book of Isaiah. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah. Chapter number 60 verse 1. Isaiah mlango wa is a usual one. It says ni neno la kawaida. Arise. Nasema inuka basi. And shine. Na umetemeta. For your light has come. Manake mwanga wako umekuja. And the glory of the Lord. Na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Has risen upon you. Imeinuka juu yako. Listen to me. Nisikize basi. When we look at that word arise. Wakati ambapo tunaangalia hilo neno inuka. Is a kind of a beckoning. Ni kama ile kuita kwa kiroho. Is simply the Lord telling you. Mungu anakuambia tu kwa urahisi. Do something. Tenda jambo. This is the season. Hii ndio msimu. Arise. Ondoka. It is now. Ni sasa hivi. For your light has come. Kwa nuru yako imekuja. This is the best season for you to sacrifice. Hii ndio msimu yako ya kutoa dhabihu. Inuka basi. Do something. Tenda jambo. This is the best season for you. Huu ndio msimu wako. To serve the Lord with all your heart. Kumtumikia Mungu na roho yako. This is the best season for you. Ndio msimu ambao unafaa kwa sacrificially. Kupeana kabisa kwa kujitolea. Kupea wale because, yatima. Because God knows.
Kwa sababu Mungu anajua. When seasons are ripe for you. Wakati ambapo msimu yako imeiva sasa. It's him that knows. Ni yeye tu ambaye anaufahamu. When seasons are ripe for you. Wakati ambapo sasa msimu wako imekuwa. He's saying arise. Anasema basi inuka. Because the light has come. Amka nuru yako imekuja. And the glory of the Lord is risen upon you. Na utukufu wa Mungu umekuzukia. In other words, he's saying. Kwa namna nyingine anasema. This is the season. Huu ndio msimu. When you are covered. Ambapo umekingwa. It's the best time to do that. Hii ndio wakati wa kufanya. This is the season when you not struggle to see. Ambapo basi hautahangaika kuona. Because light has been provided for you. Manake nuru sasa umeangazia. There is glory over you. Kuna utukufu juu yako. You are not going to struggle. Hautahangaika. In your business. Katika biashara yako. Expand it now. Basi inuongeza. Inuka basi. Do something. Enda jambo. Kwa sababu pata ufahamu. And this is what he says. Basi hili ndiye anasema. Arise. Inuka basi. For your light. Manake nuru yako. Has come. Imekuja. It is now. Ni sasa hivi. The Lord is saying. Bwana anasema. This is the best season for you. Hii ndio msimu mzuri kwako wewe. But can you discern it? Na je unaweza pata ufahamu? The secret is in understanding. Siri ni kupata kuelewa. When to arise. Wakati wa kuinuka. Hallelujah. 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 So there are several things that must happen. Basi kuna mambo kadhaa ambayo lazima yafanyike. For you to know. Ili wewe upate kufahamu. That a season have been presented over your life. Kwamba sasa msimu imepeanwa katika maisha yako. Are we in the house of the Lord? Je, tuko hapa kwa nyumba ya Bwana? Are we here? Tuko hapa. Number 1. Cha kwanza basi. For you to be able to know. Ili wewe upate kufahamu msimu wako. The seasons are shifting. Kwamba msimu sasa yanabadilika. Over your life. Juu ya maisha yako. Number 1. Cha kwanza basi. Is what I'm calling burdens. Ni ile ambayo ninaita mizigo. So seasons come with burdens. Basi kila msimu hukuja na mzigo yake. What are these burdens? Hizi mzigo nini basi? Is when now you start feeling an unusual push. Ni sasa unaanza kusukuma unapata msukumo si wa kawaida. Into the place of prayer for example. Katika pengine kwa mfano pala pa maombi. You start experience an unusual push. Unaanza kupata msukumo si wa kawaida. Into the place of the word and reading the word of God. Katika mahala pa kusoma neno la Mungu. You realize. Unagundua kwa that your schedules have been disrupted by the Holy Ghost. Kwamba mikakati yako imesambaratishwa na Roho Mtakatifu. You realize that at night you're not able to sleep. Unagundua pengine hata usiku upate usingizi. There is an unusual insomnia over you. Haupati usingizi tu kwa namna si ya kawaida. At that very moment. Na katika wakati ule basi. The Holy Ghost is beckoning you. Roho Mtakatifu anakuita. Don't slumber. Anakuambia usisinzie. Amka uombe. Listen. Sikiza. If you experience such burdens. Kama unahisi mizigo kama zile. And especially those that you know get into a place where there is insomnia at night. Pengine kwa wale ambao wanakosa kosa usingizi usiku. It's not time to catch up with Netflix. Sio wakati wa kutazama Netflix. It's not time to go and check what is on Showmax. Sio wakati wa kwenda kuangalia nini kina. It's a season where seasons now are shifting. Ni msimu ambapo sasa vitu zinabadilika. And the Holy Ghost is beckoning you. Na basi Roho Mtakatifu anakuita. He's invading your space. Anaanza kusambaratisha nafasi yako. And he's making you restless. Na anaanza kukupa ukosefu wa mapumziko. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, know your season. Ambia jirani yako jua msimu wako. Tell your neighbor, know your season. Ambia jirani yako jua msimu wako. In some people, kwa watu wengine, burdens come. Mizigo hukuja. In a way that you realize you just want to be in the house of the Lord. Kwa njia bado unajihisi tu kwamba unataka kuwa kwa nyumba ya Bwana. You just want to serve God. Unataka tu kumtumikia Mwenyezi Mungu. You don't want to relate with certain people. Unataka kuhusiana na watu wengine. You want to be alone. Unataka tu kujitenga. It's a call to separation. Basi ni mwito wa kujitenga. Tell your neighbor, it's a burden. Ni mzigo. It's a burden. Ni mzigo. The Lord wants to speak to you. Mungu anataka kukunenea wewe. And because he knows you have surrounded yourself with funny friends. Na basi anajua kwamba uko na warafiki wa. And even when he speaks you will not hear him. Na hata basi akizungumza utamsikia. He starts releasing a burden. Anaanza kukupa mzigo. Where you want to be alone. Ambapo wewe unataka tu kuwa peke yako. Where you feel disconnected and you cannot understand why. Unahisi tu kwamba umejitenga na watu na hujui ni kwa nini. If you are not in the order of the sons of Issachar. Basi kama wewe sio kama wana wa Isakari. You start saying that Satan is attacking your relationship. Utaanza kwamba kusema kwamba shetani anaingilia uhusiano. Yet is a beckoning of the Holy Ghost. Bali ni Roho Mtakatifu ndiye anajaribu kukuita. Hallelujah. Hallelujah. How many people have entered into the place of prayer? Watu wangapi wameingia katika mahala pa maombi? Scattering and slashing. Wakisambaratisha na kufieka. Every demon of insomnia. Kila pepo ya usingizi. Yet is the Holy Ghost beckoning them. Bali ni Roho Mtakatifu alikuwa akikuita. That watch with me at 12 midnight. Kwamba basi kaa macho na mimi usiku wa manane.
How many? Watu wangapi hapa? Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor burdens. Ambia mwenzako mizigo. When a season is about to shift. Wakati ambapo msimu sasa iko karibu kubadilishwa. God releases unusual burdens. Mungu anakupea mizigo sio ya kawaida. But say amen. Tuaseme amina. Hallelujah. Hallelujah. In the book of Exodus, number chapter 2, verse 11. Katika kitabu cha Kutoka mstari wa pili. We all see the story of Moses. Tunasote tunaona ile hadithi ya Musa. But if you go to verse 11 specifically, lakini ukiangalia mstari wa 11, the Bible says, Biblia inasema, one day, siku moja basi, after Moses had grown up, baada ya Musa kukoma, he went out to where his own people were, alienda pale ambapo watu wake walikuwa, and watched them at their hard labor. Akaangalia wakifanya kazi ya mzigo. The Bible is saying one day. Biblia inasema siku moja. And I wanted to understand. Na nataka uelewe. At this time already Moses is mature. Katika hii wakati sasa Musa tayari amekoma. He's not a baby, he's not a teenager. Si mtoto wala kijana. But the Bible is saying. Lakini Biblia inasema. One day. Siku moja. Moses got tired of the palace. Musa alichoka kukaa katika kasri ya mfalme. Moses got tired of the privileges and the pampering of the palace. Musa alichoka na zile faida zote za pale kwa kasri. And a whole prince. Basi yule a prince. Prince. Son of the king. Yule mwana wa mfalme. He got tired of the maids. Alichoka na wale wafanyikazi wa kasri. That were taking care of him. Wale ambao walikuwa namshuhudia. He got tired of the beautiful robes. Alichoka na zile mavazi ya kifahari. He got tired of the awesome food, 8-course meal. Alichoka na zile chakula za kitamtam. And he found himself. Akaamua mwenyewe. Going in the fields and the places where the children of Israel were making bricks. Akaenda kule kwenye wanaisraeli walikuwa wakifanywa kazi. Mahala jua imewaka kweli kweli. Where the sun was so hot. Listen to me. Nisikize basi. When seasons are about to shift in your life. Wakati wote msimu iko karibu kubadilika kwa maisha yako. God must release a burden. Yesu lazima akupe mzigo. All of a sudden Moses did not like the life of the pharaohs. Basi tu kwa mara moja Musa akaanza kuchukia ile maisha ya farao. He could not understand. Hakuelewa ni kwa nini. He was always attracted now to the slaves and the people that are suffering on the fields. Basi sasa akaanza kuvutiwa na wale watu ambao wanahangaika kule kwa farao. Because there was a prophetic assignment. Maanake kulikuwa na kazi ya kinabii. That had started beckoning Moses. Ile ambayo ilianza sasa kumuita Musa. Hallelujah. I wanted to understand. Nataka uelewe. At this very moment. Katika wakati huu basi. Moses just wanted to see. Musa tu alitamani tu kuona. And to be around. Kukua tu karibu na wale watu. The children of Israel that were suffering. Wana wa Israeli ambao walikuwa wakiteseka. Now someone has started joining the dots. Sasa mtu ameanza kushikanisha eh? Someone has started joining the dots. Ameanza kushikanisha. And the Bible says. Na Biblia inasema. As he was watching how they were suffering. Wakati ambapo alikuwa anatazama wakiteseka. One day he slew. Siku moja alimchinja. One of the Egyptians. Mwana ministry mmoja. Ha. Aha. Tell some is a burden. He does not understand also why. Ni mzigo hata yelewi mbona alifanya vile. Ha. Ha. Because a prophetic assignment. Manake sasa kazi la kinabia. Was beckoning Moses. Ilikuwa inamuita Musa. And if you continue to read this story. Na ukiendelea kusoma hadithi hii. The Bible says. Biblia inasema. After Moses realized that he has been known that he has killed one of the Egyptians. Basi Musa alipogundua kwamba amegunduliwa kuwa amemuua mwana Misri. And Pharaoh seeked to get hold of him. Na farao akatamani kumkamata. He fled to the wilderness. Akatoroka kwenda jangwani. Somebody say. Mtu aseme basi. Some of these things are burdens. Mambo mengine haya tu ni mzigo. Because the wilderness where you are going to be made is beckoning. Manake pale jangwani ambapo utenda kazi wako. Hallelujah. Hallelujah. Let me hear an amen. Acha nisikie amina. How do you leave a palace? Basi unatoka aje kwa kasri? And you go where the slaves are. Na unaenda pale kwa wale wafanyikazi. In your beautiful robes. Katika mavazi yako ya kifahari. In your gold ornaments. Katika mavazi yako ya kidhahabu. And you go to slay. Na unaenda kwa wafanyikazi. The same Egyptians. Na unaenda unamuua tena mwana Misri. That have brought you up. Wale ambao wamekulea. Somebody tell your neighbor is a burden. Mwambie mwenzako ni mzigo tu. Hallelujah. Hallelujah. We will come back to Moses later. Tutarudia Musa baadaye basi. So the second thing. Basi jambo la pili. That you should look out for. Ambao unafaa utazamie. When seasons are about to shift in your life. Wakati ambapo msimu iko karibu kubadilika kwa maisha yako. What I'm calling. Ile ambayo ninaita. Warfare. Vitas. Tell your neighbor, seasons come with warfare. Misimu kuja na vita zao. We don't shift with
fairy tale. Atuingi tu kwa msimu mwingine kwa maadithi tu za bunua. Aha. Aha. We don't enter by wish. Atuingi tu kwa kutamani. We don't enter by luck. Atuingi tu kibahati. Seasons shift with warfare. Msimu ubadilishwa na vita. Hallelujah. Hallelujah. Anytime you are about to shift seasons. Wakati wote ambapo msimu wako iko karibu kubadilika. Even demons detect that your seasons are shifting. Hata mapepo ugundua kwamba msimu wako uko karibu kubadilika. Hallelujah. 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 The Bible says. Biblia inasema. That Jesus Christ my Lord and your Lord. Kwamba Yesu Kristo Bwana wangu na mwako. Was 8 years old. Alikuwa miaka 8. When astrologers discerned and saw. Wakati ambapo sasa wale ambao wanasoma anga walipata kuelewa. There is a child who is to be king that has been born. Kwamba kuna mtoto ambaye atakuwa mfalme na amezaliwa sasa. I did not read anywhere where they said prophets saw that Jesus had been born. Sikusoma mahali ambapo walisema nabii ndio waliona kwamba Yesu amezaliwa. It was the astrologers. Ilikuwa wale ambao wanasoma anga. That discerned. Ndio walipata ufahamu. That Jesus had been born. Kwamba Yesu alizaliwa. Listen to me child of God. Nisikie basi leo. Even demons. Hata mapepo basi. Detect when seasons are shifting. Ugundua wakati ambapo sasa msimu inabadilika. And they position themselves. Na basi wanajiandaa. On how they can sabotage that season. Jinsi ambavyo wataharibu ile msimu yao. Because every shifting. Kwa sababu kila kubadilishwa. Comes with its glory. Ukuja na utukufu wake. And so Satan knows. Basi shetani huwa anafahamu. So what he does. Kwa hivyo kile ambacho shetani hufanya. When a season has been introduced over your life. Wakati ambapo sasa msimu iko tayari kwa maisha yako. And indeed you are about to shift. Na kweli uko karibu kuingilia ile msimu. Satan introduces what I call disruptions. Basi shetani analeta ile kitu ambayo itakumisukasuko. Misukasuko. So instead of you to be laboring for the season. Basi badala yao kupigania kazi ile msimu. Decoding the heart of God over that season. Ukijaribu kupata nia ya Mungu juu ya ile msimu. You are busy out there offended. Basi uko nje unajipata kwamba unakwazwa. You are busy out there saying I cannot pray anymore. Unasema kwamba mimi sijisikii kuomba tena. Because God is not hearing me. Manake Mungu anisikii. Yet a season is ripe. Lakini sasa hiyo basi msimu yako uko tayari. But Satan knows. Lakini shetani anafahamu. So because he's strategic and he's not a boy. He didn't come yesterday. Kwa sababu sasa shetani ni mjanja na ana mikakati. He was there in Zion. Alikuwa Zayuni. Hallelujah. Hallelujah. He makes sure. Anahakikisha kwamba. When you come for the choir practice. Wakati ambapo unakuja katika mazoezi ya kuimba. One sister will defile you. Aha, basi mtu mmoja atakukwaza pale. Because Satan knows it's your season. Manake shetani anajua ni msimu wako. And because he wants you to be out of alignment. Na basi anataka kutoke katika nia ya Mungu. He will bring a kind of a demonic wind. Ataleta mapepo tu ya kipepo. To distract you. Ili ilete msukasuko basi. So you realize. Basi utagundua kuwa. While you are supposed to be awake at 12 interceding for your season. Badala ya kukua macho katika masaa usiku wa manane uki. You are busy saying kanisani mnafinyiliwa. You are just saying that at church you are being oppressed. So what happens? Basi nini kinafanyika? At that very moment. Kwa wakati ule. A season passes. Msimu wako unapita. I want to show you something. Nataka nikuonyeshe jambo basi. When that season goes. Wakati sasa ile msimu imepita. If it took 5 years for that season to come. Kama ilichukua miaka 5 ili msimu ikuje. It will take another 5 more years. Basi tena itachukua miaka ingine 5. For you to wait. Ili wewe kungojea tu. And because. Na pia. We are not in the order of the sons of Issachar. Kwa sababu sisi sio kama wana wa Isakari. We did not realize when we were offended that season passed. Atufahamu kwamba tulikuwazwa msimu wetu ulipita. We did not discern when we were tempted, we got tempted and a season passed. Atukufahamu kwamba wakati tulijaribiwa basi msimu wetu ulipita. What happens? Kile kilitendeka. We continue to pray and fast. Tuliendelea kuomba na kufunga. And to contend and wage warfare. Na kupigana vita kwa maombi. Yet the window was shut. Basi kumbe ile dirisha ilikuwa imefungwa. As the angel of light came to usher that season. Basi wakati malaika walikuja kukaribisha kwa ule msimu. He found you out of alignment. Alikupata basi huko pale ulikuwa unafaa. Because your husband has offended you. Maana kwa sababu mume wako amekukwaza. Because your sister has offended you. Kwa sababu dada yako amekukwaza. So the angel of light. Basi malaika wa mwanga went back. Alirudi pale. That season and that shifting. Na ule msimu na kuinuliwa. So we are here saying kakuka kakaka. Basi tuko hapa tukiomba. Sheketeke. Takakuka. But the window is shut. Lakini dirisha ishafungwa. It's too late. Umechelewa. Seasons have gone. Msimu wako ushaenda. Tell your neighbor seasons come with warfare. Ambia mwenzako basi msimu ukuja na vita vyake. Anytime you realize betrayals. Wakati yote unapata kusalitiwa. Are we there? Tuko hapa. Are we there? Tupo. Any
time you realize betrayal. Wakati yote unapata usaliti. Coming from nowhere. Kutoka tu kila mahali. People leaving you without reason. Watu wanakuacha tu bila sababu. People hating on you without reason. Watu wanakuchukia bila sababu. Just know is warfare. Wewe jua tu sasa ni vita. And warfare is a language. Na vita basi ni lugha. Decode that language. Pata kufahamu hiyo lugha. Because warfare has come. Kwa sababu vita ukuja. To announce a season. Kutangaza msimu. Seasons shift. Msimu hubadilisha. With warfare. Kwa vita. Hallelujah. Hallelujah. Look at the life of Joseph. Angalia basi maisha ya Yosefu. How his brother hated him for no reason. Jinsi ambavyo mandugu zake walimchukia tu bila sababu. Joseph tried to love his siblings. Yosefu alijaribu sana kuwapenda mandugu zake. But as you finish that story, you know they ended up to trade him for as a slave. Lakini ukimalizia pale basi unaona kwamba waliamua kumuuza. Hallelujah. Hallelujah. If I was Joseph. Kama mimi ningekuwa Yosefu. I think it would have taken me time to forgive my siblings. Basi ingenichukua muda kuwasamehe mandugu zangu. Because how do you sell me? Basi mtaniuza aje? But when the time of manifestation over the life of Joseph came. Basi ile wakati wa kutangazwa na msimu wa kutangazwa kwa Yosefu ilipofika. It was his best time to help his siblings. Ilikuwa wakati mwema sana kwake kusaidia. So when they were throwing him in the pit. Wakati ambapo walikuwa namtupa katika ile shimo. They were laying a platform. Walikuwa wanajiandalia nafasi ya to be delivered in the future. Kukombolewa siku za usoni. Because it was out of that pit. Ilitokana na ile kuingizwa kwa shimo. Where Joseph is sold in Egypt. Hapo basi Yosefu akauzwa Misri. And it is out of Joseph being in Egypt. Basi Yosefu akiwa Misri. And many stories there in between. Na madithi mingi pale. That he becomes the governor of basi Egypt. Basi hapo ndiye akawa. Tell your neighbor seasons are ushered by warfare. Ambia jirani kwamba msimu letwa kwa vita. So warfare does not come to discourage you. Vita ikuji kukulegeza ama kukutoa nguvu. Spiritual warfare doesn't come to finish you. Vita za kiroho zikuji kukumaliza. It comes to strengthen you for the shifting. Inakuja kukupea nguvu ya hiyo mabadilisho. Somebody say hallelujah. Tuaseme basi hallelujah. Are we getting something in tunashika the house? Tunashika kitu leo. Mwambie jirani yako vita si za kukumaliza. Tell your neighbor the fights are not to finish you. Vita ni za kukupeleka kwa msimu mwingine mpya. The warfare to take you to a new season. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says in the book of 1 Corinthians number 16 verse 9. Biblia inasema katika kitabu cha kwanza Korintho that indeed a great and effectual door is open. Kamba kweli mlango imefunguliwa. But there are what? Lakini kuna nini? There are many hot. Kuna nini? Because a great door. Tell your neighbor great. Ambia mwenzako mlango mkubwa. Because the will of God over your life. Kwa sababu nia ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako. Is that you enter through great doors. Ili uingilie kwa malango makubwa. Mapenzi ya Mungu ni wewe uinuliwe na unawiri kimaisha. The will of God is for you to be lifted and to prosper in life. Yes, a great and effectual door is open. Ndio mlango mkubwa na wakufaa sasa umefunguka. But there are many adversaries. Lakini kuna wengi ambao wanapinga. NIV says that there are many who oppose it. Wako wengi wanaoipinga. Usifikirie tu utaingia tu. Don't think that you'll just enter. That you'll get a husband. Kwamba utampata mume. Love each other. Mpendane. And now you get children. And get nampate watoto. And you increase. Na muongezeke. A Satan is watching. Na shetani anatazama tu. He will try to come and oppose that agenda of God. Atajaribu sana kuja kupinga hiyo nia ya Mungu. Because he's the accuser of brethren. Manake yeye ndio siku zote anapeleka kesi. You really think that you will be the leader of hospitality just like that? Unadhani kwamba utakuwa tu kiongozi tu hivyo rahisi? That you are appointed, we clap for you. Kwamba utachaguliwa tu na tukupigie makofi. And you start serving. Na uanze tu kutumikia Mungu. And because there is a mystery behind service in the house of the Lord. Na kwa sababu kuna ufahamu nyuma ya kutenda kazi kwa Mungu. You start rising in every area of your life. Unaanza kuinuka kila mahali. You think Satan will just continue watching? Nadhani shetani atakaa tu na kukutazama. He will send somebody to tell you. Atatuma mtu akwambie. That Pastor Grace said you are not a good leader. Kwamba Pastor Grace alisema kwamba wewe si kiongozi mzuri. And you'll be offended. Na utakwazika basi. And you'll stop coming. Utaacha basi atakuja kanisani. And Satan and his army. Na basi shetani na jeshi lake. Will have prevailed over your life. Atakuwa ameshinda juu ya maisha. Ambia jirani yako. Tell your neighbor. Vita hivi. This warfare. Si za kimwili. Is not for flesh. Before you respond in flesh. Kabla uingie vita kimwili. Uliza hilo jambo kwa kiroho. Ask in the spirit about it. Mwambie uliza kwa kiroho. Tell him ask in the spirit. Hallelujah. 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 Are we still here? Je, tuko hapa? How many
things have I shared for you to watch out for? Tumeongelea mambo ngapi sasa hivi? The first one is? Ya kwanza ni? Eh? Yeah? Number two? Ya pili? Now number three. Sasa ya tatu basi. Is what I'm calling encounters. Ni ile ambayo ninasema kupatana na. Encounter. What is encounter in Kiswahili? Encounter. Kuna mtu anajua encounter? Ni vizuri tujue hii encounter ni nini kwa Kiswahili. Ndiposa wengine wetu hapa tuelewe. Hallelujah. Pambano. Pambano. Pambano ni kumaanisha ni pahala wewe. Encounter unapatana na Mungu. A place where you meet God. That is the encounter. Basi, hallelujah. Hiyo pambano ni mahali ambapo unakutana na Mwenyezi Mungu. So when we talk about encounters, tunapozungumzia pambano, take me to the book of Exodus and number chapter 3 verse 2 to 6. Tuangalie kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Hallelujah. Hallelujah. I told you that we will be coming back to Moses. Niliwaambia kwamba tutarudia Musa. And we have come back to Moses. Are we here or we are both? Tumerudi kwa Musa. Are we here? Yes. Let your amen show it. Sema amina ya nguvu basi. Ah, tupo. Hey, we are here. I told you that we are going to come back to Moses. Niwaambia kwamba tutarudia Musa. And the Bible says, na Biblia inasema, as now Moses went into the wilderness, sasa wakati ambapo Musa alienda jangwani, God had an intention with him. Verse 6. Mungu alikuwa na nia kwa na yeye. Hallelujah. Hallelujah. And I want you to see something. Na nataka uone jambo. That when time came for God to call Moses, wakati ambapo ilifika ya Mungu kumuita Musa, he used a very sensitive technique. Alitumia njia ya maalum sana, which we are going to look at this evening. Ile ambayo tutaangalia jioni ya Exodus chapter 3 verse 2. Hallelujah. Amen. Can we continue? Tuendelee basi. Let's read. Acha tusome. Let's start from verse 1. I think that would be amazing so that we get ground. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. And he led the flock to the far side of the wilderness and came to Horeb, the mountain of God. Verse 2. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Continue reading. And don't go yet. Please. Moses saw that though the bush was not fire, it did not burn up. Verse 3, what happened? Hapa ndio kuna uzito. That's my emphasis. So Moses thought, I will go over and see this strange sight. Pause there, please. Shikilia hapo. Somebody say encounters. Mtu aseme pambano. Number one thing that I want you to understand. Cha kwanza ambacho nataka uelewe. That when God brings encounters over your life. Wakati ambapo Mungu analeta mapambano juu ya maisha yako. Encounters are not to be ignored. Mapambano si ya kupuuziliwa. Encounters are not to be overlooked. Mapambano si ya kupuuziwa. For the burning bush. Kwa sababu ile kijiti kilikuwa kikiteketea. For the burning bush. Ile kijiti kilikuwa kikiteketea. Kwa hii bush ambayo ilikuwa inateketea. That was for Moses. Hiyo ilikuwa ya Musa. But for you. Lakini kwako wewe. Maybe it will be a dream. Uenda ikawa ni ndoto. Maybe. Pengine. It will be a voice from the man of God. Uenda ikawa ni sauti kutoka kwa mchungaji. Maybe it will be a voice. Pengine uenda ikawa ni sauti. From your brethren. Kutoka kwa ndugu wako. Maybe it will be a sign. Pengine itakuwa ishara. So encounters. Kwa hivyo pambanio. Come in different ways. Ukuja kwa namna tofauti. And the Bible says for Moses. In the Biblia inasema kwa Musa. For God to capture his attention. Ile Mungu apate akili yake. He burnt a bush. Aliteketeza kijiti. But the bush was not being consumed. Lakini basi ile kichaka iko inachomeka. And the Bible says. Biblia inasema. When Moses saw that thing. Wakati ambapo Musa aliona ile ki. He said, "Let me step aside." That is King James version. Give me King James version. Akasema kwamba hebu acha nisonge kando. "Let me step aside." Akasema acha nisonge kando. So that I can I will now turn aside. And see this great sight. Hallelujah. Amen. In other words, kwa njia nyingine, Moses stopped what he was doing. Musa aliachana na kile ambacho alikuwa anafanya. Niambia jirani. When God gives you an encounter, wakati yote ambapo mko anakupa pambanio, it's a time to stop. Ni wakati wa kuacha what you are doing. Chochote ambacho unafanya. And decode the heart of God. Na uweze kufahamu nia ya Mungu. About that encounter. Kuhusiana na ile pambanio. Tell your neighbor.
neighbor, when an encounter comes, wakati tunapata amanio, is a time to step aside, wakati wa kukaa kando, and hear God clearly. Mwenyezi Mungu vizuri. And the Bible says, na Biblia inasema, if you go to verse 4 and verse 6, mstari wa 4 na wa 6, when God saw that Moses had stepped aside, Mungu alipoona kwamba Musa amekaa kando, God introduced himself. Mungu basi akajitambulisha. Jesus. Aha. Go to verse 6. I think it is in verse 6. Do not come verse 4. I want you to see something. Nataka muone kitu fulani hapa. Can we read? If Moses would have decided to ignore that encounter, kamba Musa angeamua kupuuzilia mbali basi, and said, hey, isn't it mashetani? These are ghosts. In this wilderness of Midian, hii kweli ni jangwa. Katika jangwa hii ya Midian hii, kuna mashetani mingi sana. Wacha nishughulike na kondoo zao. Jethro, mimi sitaki mashetani. I don't want demons. Hallelujah. Hallelujah. If Moses would have ignored this encounter, kama Musa basi angepuuzilia hili papia, the children of Israel would never have been delivered from the land of captivity. Basi wana wa Israeli hata leo wangepata ukombozi. Tell your neighbor, ambia jirani yako, not every dream, sio kila ndoto, is to be overlooked, ni ya kupuuzilia tu. Some dreams, ndoto zingine, you will have even to go to the pastor and inquire more. Itabidi atuende kwa mchungaji na ulize zaidi. Not all dreams are attacks, sio ndoto zote tu ni za. Not all dreams are because you ate ugali and matumbo in Kayole. Sio ndoto zote ni kwa sababu umeshiba. Some of these dreams are encounters to shift your life. Ndoto zingine hizi ni pambanio za kubadilisha maisha yako. But because you are ignorant, kwa sababu wewe unapuuza, you did not step aside, au kukaa kando, and ask yourself, na ujiulize, why did I see myself, mbona nilijiona, in a dream, katika ndoto, with a microphone, na preaching sauti, to people in the market, nikihubiria watu katika soko. You did not mind to ask, au ku, you did not mind to step aside, au kushughulika kusimama, and gain understanding of others. Pata ufahamu juu ya ile jambo. Encounters are not to be ignored. Pambanio si za kupuuzwa. You have to inquire of the Lord again. Lazimu muulize Mwenyezi Mungu tena. And if you cannot hear him, na kama huwezi kumsikia, consult from your priest. Uliza basi hata mchungaji wako. What is this sound I keep on hearing? Ni sauti gani ambayo ninahisi kusikia? Anytime I'm taking a shower, wakati wote ninapooga, there is this sound I hear. Kuna hii sauti ambayo ninasikia. Je, jaribu tu kuuliza. Usiambie bwana yako tuhame, kuna kasauti na kasikia hapa. Hizi nyumba labda ni zile zinawekangwa mifupa chini kwa foundation zikija. What is it? Ni nini hiki? Do you know how many people right now are suffering because encounters came they ignored. Unajua ni watu wangapi sasa wanapitia changamoto kwa sababu walipuuza. You saw yourself in a vision. Kwamba ulijiona kwa maono. Like a blink of an eye as you are doing your potatoes. Ukajiona ukifanyia zile kazi. And you saw yourself laying hands on people. Ukaona ukiwekelea mikono juu ya watu. And healing is coming upon them. Alafu wanapata uponyaji. Yet it was an encounter. Bali ilikuwa ni pambanio. That was communicating to you. Ambaye ilikuwa inakuzungumzia wewe. Basi hiyo msimu ikapita. That season. Hiyo msimu passed you. Ikakupita. Not because the devil was involved. Sio kwa sababu shetani alihusika. Because ignorance was at work. Kwa sababu kupuuzilia ilikuwa kazi. Because my people perish. Kwa sababu manake watu wengi wanakufa. Not because of the devil. Sio kwa sababu ya shetani. But because of lack of. Kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Emana safara pale preza daba. How many people have left their marriages? Watu wangapi wameacha ndoa zao? Yet the Lord showed you very well in that dream. Bali Mungu alikuonyesha tu vizuri kwa ndoto. That your marriage is under attack. Kwamba sasa ndoa yako inapigwa vita. Kamuko kasema wewe hata ni mara ya tatu nimekuona kwa ndoto na mwanamke. Nimekukambata kwa anga. Ninakuacha na substantial reason. I leave you with a substantial reason. Nilikuona kwa ndoto mara tatu. Because I saw you three times in a dream. Your marriage is under attack. Bali ni Roho Mtakatifu anakuambia kwamba vita. Intercede because there is a demonic season coming. Ombea, omba kwa sababu kuna msimu ambao si ya kawaida na kuja. Instead of that. Badala ya hivyo. Because you did not step aside like Moses. Kwa sababu kusimama kando kama Musa. And seek understanding over that matter. Na utaki kupata ufahamu ile jambo. You approach it kimwili. Uliingililia tu kimwili. Ukasema ni Mungu ananikonfirmia pastor, hii ni mara ya tatu naona mume wangu kwa ndoto akiwa na wanawake wawili. Kwa hivyo pastor nishahama niko kwa bed sitter. Sasa utakaa hapo kwa hiyo bed sitter na usilalamike. Ni misimu. It's a season that passes you.
When you are supposed to be busy. Wakati ambapo unafaa kuwa pale ukifanya kazi. Telling the Holy Ghost. Ukiambia Roho Mtakatifu. I have seen this. Nimeona hiki. Epakatapatata. Sheteton tepetele. I declare my husband will not fall into adultery. I declare my marriage will stand. Yes. You are busy consulting from men. Ulikuwa tu ukiuliza binadamu. So stay single. Basi kaa hivyo tu upweke yako. Hallelujah. Amen. Are we in the house? Je, tuko hapa. So the Bible says. Basi Biblia inasema. And when the Lord saw Moses had stepped aside. Basi Mungu alipoona kwamba Musa amekaa kando. Then God introduced himself. Mungu akajitambulisha. And if you go to verse 6, he's saying, I think verse 5 is saying, I am the Lord. Mstari wa 6 unasema kwamba mimi ndimi Bwana. He's introducing himself. Anajitambulisha. He said, I am the God mimi, of your father. Mimi ni Mungu wa baba yako. The God of Abraham. Ibrahimu. The God of Isaac. Mungu wa Isaka. And the God of Jacob. Na Mungu wa Yakobo. Hallelujah. Hallelujah. And this Moses hid his face. Na basi hapo Musa akaogopa. Because he was afraid to look at God. Sababu aliogopa kumwangalia Mungu. Listen to me. Nisikize basi. Moses grew with the pharaohs in Egypt. Musa basi aliacha farao kule Misri. So he did not grow with the learning of the Torah like the normal children of the Israel. Akulelewa na Biblia kama wana Israeli. So it was important for God to introduce himself to Moses. Ilikuwa muhimu basi Mungu kujitambulisha kwa Musa. Are we together? Je, tuko pamoja? But God would not have done this. Basi Mungu angefanya hivi. Until Moses was in alignment. Mpaka ile wakati ambapo Musa alirudi kama alipo. Because in the place of alignment. Ukiwa mahali ambapo anafaa. Your ears can hear well. Masikio yako usikia vyema. Your ears can differentiate between your neighbor's voice and God's voice. Basi masikio yako uweza kutofautisha sauti ya jirani yako na sauti ya Mungu. Because the place of alignment. Mahali ulipo katika nia ya Mungu. Is a place of peace. Ni mahali pa amani. So that means there is no noise. Basi inamaanisha kwamba hakuna kelele. You can hear him well. Unaweza msikia vizuri. Hey! Tell your neighbor encounters. Ambia mwenzako pambanio. And you know what? Na unajua nini? I've told you some it will be dreams. Nimeambia wengine itakuwa ni kwa ndoto. Some it will be visions. Itakuwa ni maono kwa wengine. Some it will be instructions through the man of God or the woman of God over your life. Wengine itakuwa ni amri kutoka kwa mchungaji. But listen to me. Basi nisikie. Some the bush will burn. Wengine basi lazima basi kutateketea kwa kijiji. Some the bush will burn. Kwa wengine basi kichaka kitateketea. But this is where the secret is. Basi siri ni hii hapa. Knowing that is a bush burning. Kujua kwamba ni kichaka kinachomeka. And is the Lord beckoning you? Is the Lord calling you? Ni Mungu ndiye anakuita. How many people do we have in the house of the Lord? Watu wangapi tuko nao kwa nyumba ya Mungu? Saying my finances are under attack. Wanasema kwamba basi mali yangu inapigwa vita na fedha zangu. Yet is a bush that is burning. Bali ni kichaka inachomeka. God is seeking your attention. Mungu anajaribu kukuita. But we are here saying we scatter. Lakini tuko hapa tunasambaratisha. Tunanyonga boss. Yes, we struggle ambaye the boss. Watu mshahara. We are struggling the boss. We struggle him. Is a bush burning? Leave the bush. Ni kichaka kinaungua, wachana na. Is a bush burning? Ni kichaka kinachomeka. Some of us we are busy here complaining. Wengine wengu tuko hapa tunalalamika. Hey pastor. Oh mchungaji. Kutoka last year mzee wangu amebadilika. Since last year my husband has changed. Kama ni ule nilioa si kama huyo pastor. He's not like before. No. Hapana. When God gave you a husband. Wakati Mungu alikupa mume. You go to a comfort zone. Ukakaa tu kwa mahali pa mapumziko. You no longer pray like you used to pray. Uombi tena jinsi ulivyokuwa unaomba hapo awali. And there is a prophetic assignment over your life. Basi kuna kazi ya kinabii ya maisha. How will God get your attention? Basi Mungu atakuita aje? The same thing that has given you comfort. Kile ambacho kimekupa mapumziko. You will burn the bush. Atakiteketeza basi hiyo. Atateketeza hiyo kichaka. So that now you step aside. Ili sasa basi usimame kando. And hear him. Na umsikize basi. Tell your neighbor, Mungu uteketeza vichaka hata wale. Tell your neighbor, God always burns the bush. Ah. The minute he realizes, oh, it is this car that has given you comfort, this one. Wakati yote anagundua kwamba ni hii gari ndiye imekupea mapumziko. Na anajua hata kwa ndoto hutamsikia juu. All you dream about is your car now. Anajua kwamba hata ndoto hutamsikia kwa sababu wewe unaota tu gari yako. All you dream about is your good phone. Unaota tu kuona hiyo simu yako mzuri. Anawasha moto. He lights a fire. Pesa zinaingia unashangaa zinapita mifuko. Ni kichaka kinateketea. Aha.
Somebody should be reflecting. Mtu sasa anze kuwaza ili jambo. And you check and say, how many times have I said it's an attack? Yeah, it is no, a bush that is burning. Hey, ni mara ngapi unasema kwamba ni vita unapigwa bali ni kichaka kinateketea. How many people disconnected themselves from the Lord? Watu wangapi walimwacha Mwenyezi Mungu? Yet it was a bush that bali ilikuwa tu ni kichaka kinateketea. How many people said it was an attack? Watu wangapi walisema kwamba wanapigwa vita? Yet it was just a bush that bali was burning. Bali ni kichaka tu kilikuwa kinateketea. And the Lord was calling them. Na basi Mungu alikuwa anawaita. So that he can release an assignment over their lives. Ili aweze kuwapea kazi kama sha. And as he does that. Na anapofanya vile. A season shift. Msimu ikapita basi. In the book of Luke. Katika kitabu cha Luke. Chapter number 1. Luka wa kwanza. In the book of Luke number chapter 1. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza. The Bible says. Biblia inasema. If you go to verse 36. Angalia mstari wa 36. The angel Gabriel. Yule malaika Gabrieli. Came to Virgin Mary. Akamjia Bikira Maria. And he encountered Mary. Akapatana na Maria. And he told Mary. Akamwambia Maria. That the Savior was to be born from her womb. Basi mwokozi atazalika kutoka tumboni mwake. And the Bible says in verse 36. Biblia inasema katika mstari wa 36. That in that encounter. Basi katika pambanio hile. The angel also explained to Mary. Malaika basi akamwelezea Maria. That her case was not so special. Kwamba kesi yake haikuwa maalumu. There was another woman. Kulikuwa na mwanamke mwingine. That was carrying also a prophetic pregnancy. Ambaye pia alikuwa na mimba ya kinabii. Listen to me, children of God. Basi nisikie wana wa Mungu. It was very important for Mary. Ilikuwa muhimu sana kwa Maria. To join fellowship. Kuungana kiushirika. With women. Na wanawake. That had an understanding. Wale ambao walikuwa na ufahamu. Of what her encounter was. Ambao ile pambania ambayo pia alikuwa ameipata. Listen to me. Basi nisikie. The Bible says. Biblia inasema. That the angel instructed Mary. Kwamba basi malaika alimwamuru Maria. To go to Elizabeth. Aende kwa Elizabeth. Because what Elizabeth was carrying. Kwamba ile Elizabeth alikuwa akibeba. The baby that was inside Elizabeth. Yule mtoto ambaye alikuwa ndani ya Elizabeth. Was whom to come and usher Jesus. Alikuwa yule ambaye atamuongoza Kristo. So both of their pregnancies. Basi hizi mimba zote mbili. Had one thing in common. Zilikuwa na jambo moja. They were pregnancies that had destiny tied on them. Zilikuwa mimba ambazo zilikuwa zimebeba maisha. So Mary could not hang around. Basi Maria angekaa tu na wale. Other pregnant women kuwa, at that time. Angekuwa na wajawazito wengine kwa wakati ule. She needed to be with a woman. Alifaa kuwa na mwanamke ambaye. That had a similar encounter. Alikuwa na pambanio kama ile yake. So that the will of God. Ili basi nia ya Mwenyezi Mungu. Could be accomplished. Ingeweza kutimika. Tell your neighbor. Ambia jirani yako. Please be with people. Tafadhali kuwa na wale watu. That can relate. Ambao wanaweza husiana. And that can understand. Ambao wanaweza pata kuelewa. You are encounter. Wewe umepata pambanio. Because when you are with the wrong people. Walabu ukiwa na watu wasiofaa. They will help you ignore your encounters. Watakusaidia sana kupuuzia pambanio lako. They will mock your encounters. Watabasi watakejeli pambanio zako. They will mock your encounters. Watakejeli zile pambanio zako. When encounters come. Wakati ambapo pambanio zinakuja. It is important for me and for you. Ni muhimu sana ufahamu. To align with women and men. Ili uweze kubana mana na watu wanawake na wanaume. Bear witness. Wale ambao ni shahidi. With the encounters that we have received. Na ile pambanio ambao umepokea kutoka kwa Mungu. Shaka baba baba. Tele prasko mana peliko bala praska paliko pene saliko bala bala. You are making that prayer. Basi omba omba omba. And you are telling the Lord. Ambia Mungu. Maybe I don't progress. Mengine basi nilitoka kwa nia. Because I hang around the wrong people. Kwa sababu ninakaa na wale watu wasiofaa. Maybe I don't progress. Mengine basi sisongi mbele. Because I share my encounters. Kwa sababu mimi ninasahau mpaka ni the wrong people. Na wale watu wasiofaa. Sadele kemene bele kuta lama na kapele praska bina. Zekaparata ni prema. Shapapala kapreska mina kopala bara papara katosia. Repepetele breta napo. Sepepele kendo kopala kata. Sepele prasko mana peperi kopala. In Jesus. Oh, katika jina la Yesu. Mighty name. Oh. As I finish. Napo malizia. The Bible talks of Samuel as a baby. Biblia inaongelea Samuel kama mtoto. When he was given in the house of the Lord by the mother. Wakati hapo mamake alimpea kwa nyumba ya Bwana. And Samuel had an encounter. Basi Samuel alikuwa pambanio.
Where he heard a voice calling him Samuel, Samuel. Alisikia sauti kimuita Samueli, Samueli. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible says. Na Biblia inasema. That Samuel minded to ask. Basi Samuel aliamua tu kuuliza. Hallelujah. Hallelujah. And the prophet told Samuel. Basi nabii akamwambia Samuel. When you hear that voice again. Ukisikia ile sauti tena. Say here I am God. Mwambie ndio huyu mimi Mungu. Tell you don't ignore encounters. Ambia mtu basi utupili mbali pambanio. You know there are some people here who have funny dreams, doing funny things, and you say hey, siezi ambia mtu. Kuna wengine mko na ndoto zisizo za kawaida mnasema kwamba hautaambia mtu. Yet is an encounter. Bali ni pambanio. Of instruction. Ya amri kutoka kwa Mungu. That the Lord is telling you go and share it so that brethren can gather. Basi Mungu anakuambia kanda enda basi waeleze watu ili waweze ku and contend over your life. Na mwanze kuombea juu ya maisha yenu. Hallelujah. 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 Tell your neighbor discerning seasons and times. Ambia mwenzako kufahamu msimu na nyakati. It is very key for me and for you. Ni vyema sana kwangu na kwako. Hallelujah. Hallelujah. Ambia jirani yako hiki kitu si kimwili. Tell your neighbor this thing is not about the flesh. Ukimwambia simame, mwambie simama lakini si kimwili. Stand up not flesh. Simama vizuri hata sasa hii tunamaliza lakini ujue hii mambo si kiroho. Si kimwili. Simama. Tunasimama kimwili sasa hii lakini mambo mjue si kimwili. Hallelujah.